hii food ya leo it does not slap. I slap. Leo si done and dusted. Leo ni mimi nimekuwa dusted. Hello guys and welcome back to the channel. I hope nyinyi wote mkopoa. So today nawapeleka mtaingine tena. We are going to a very very unique town. Hii ni the first town iko in two counties. Yani town moja but iko county mbili. Ni mtaa inaitwa Mwiki. I'm sure nyinyi wote mmesikia Mwiki ama mshaisikia Mwiki mahali. So Mwiki iko county mbili but ni town moja. Kuko na Mwiki ya Nairobi County na Mwiki ya Kiambu County. Mwiki ya Nairobi County inajulikana kama Mwiki Kasarani na Mwiki ya Kiambu County inajulikana kama Githurai Mwiki. So huko ndo tunaenda leo, zimegawanyishwa na mtu fulani, nitaonesha just in a few. Niko nyumbani ndo najitayarisha niondoke niwaoneshe vile hiyo mtaa iko. Ni mtaa ingine kubwa sana. Population yake iko high in both sides. In Githurai iko kubwa na bado in Kasarani ni kubwa hata zaidi. So take this time to hit that like button. Tuko almost 7,000 subscribers. Take this time to subscribe. Before tufike the end of the year, nataka tufikishe 10,000 subscribers. So take this time usubscribe, usikose kushare hii video na usikose kucomment down below uniambie nataka nikupeleke mtaa gani ingine. But leo tunaenda Mwiki Nairobi County, hatutenda Kiambu County, juu Kiambu County nilikuwa nimeonesha last time kidogo, so usioni kaa kuna haja. With that said and done, see you in Mwiki Nairobi County, but nitawaonesha kapat kadogo ka Githurai Mwiki. See you in Mwiki Nairobi County, Kenya. So hapa ndo nilikuwa ninawaambia tumefika kwa border ya the two Mwikis, but ni Mwiki moja, ni vile tu iko county mbili. So hapa niko kwa mpaka. Currently hapa niko kwa siko Mwiki yote, niko tu kwa mpaka. Imeseparatiwa na hii mto. Hii mto inaitwa Kasarani River ama jina lingine hapo nimesahau, lakini nitaiweka hapo mtaiona. So hii side yenye tunaenda mbele huko ndio ninawapeleka. Kule huko ndio Mwiki ya Kasarani. Mwiki ya Kasarani ama Nairobi County. Alafu huku mahali tumetoka ndio Mwiki ya Kiambu County. Ile side huko mnaona huko juu, hiyo ndio Mwiki ya Kiambu County na bado hapa. So hii side ni Mwiki Kiambu County, but ukishavuka reli unaenda another ward which inajulikana kama Q. But hiyo ni story for another day. Haya, acha tuende sasa Mwiki Kasarani. Kitambo hii mtu ilikuanga safi, sasa ni mtaro. Mwiki is a low-income neighborhood in the counties of Nairobi and Kiambu. It is approximately 14 kilometers northeast of the central business district of Nairobi. Due to its trans-regional nature, the part of Mwiki that is within Nairobi is referred as Kasarani-Mwiki, while the other portion domiciled in Kiambu is referred as Githurai-Mwiki. The two Mwiki regions are separated by the Gatharaine River, or Kasarani River as it
flows downstream in the easterly direction to join Nairobi River. Kasarani-Mwiki is straddled by the Kasarani-Mwiki Road off Thika Road. Githurai Mwiki is considered part of the larger Githurai 45 area. Electorally, Mwiki is placed under two constituencies, with Githurai Mwiki being under Ruiru, while Kasarani-Mwiki under Kasarani. Mwiki also falls into two administrative areas of Nairobi and Kiambu. Kasarani-Mwiki is in Nairobi Kasarani sub-county, while Githurai Mwiki is administratively managed by the Kiambu Githurai sub-county. So hii barabara mnaona tunapitia saa hii imetoka Thika Road, alafu ukienda nao mpaka mwisho itakupeleka Kagundo Road, alafu ndo utaenda mita kama Njiru, Kayole, Komarok na bado Choka. Alafu mmeona bado kuna rail imepita hapo. Kama unataka kwenda Nairobi unakuja tu hapo kwa hiyo railway station, inakupeleka mpaka Nairobi CBD. Hapa mahali mnaona tuko sahi kunajulikana kama Muriro. Hii place ni a very very new town in Mwiki. Kitambo ilikuanga tu ni kama bush, but sahi imegrow sana. Mnaona tu hata vile inakaa, hata ni barabara inaeko sahi. You're still with me all the time. Oh! So hapa mahali tuko sahi kuna njia umeona tumepitia alami, tumepita Mwiki police station, alafu tukaingilia kamta kengine but kako Mwiki, inaitwa Mwiki Mariro. Alafu before tufike hapa tumepitia Mwiki ni huko ndani, sasa hiyo ni Mwiki center. Tukakuja na highway hiyo lami umeona imeenda mpaka Njiru, nishaiwapeleka Njiru. So mahali tuko Mwiki Mariro, niliwaambia Mwiki is a low income area. Alafu Mwiki iko in two counties, kuna Mwiki ya Kasarani na Mwiki ya Kiambu County, which ya Kiambu County inajulikana kama Githurai Mwiki na ya Nairobi County inajulikana kama Kasarani Mwiki. So tumeonesha just a bit of it, tunataka kurudi nyuma tuwapeleke sasa huko center kiasi. Tutaguza mta kama Maji Mazuri, Hunters na Santo, tuonyeshe vile hizo area zinaka. Kitu nime notice na Mwiki ya mshwadi pia nime notice ni barabara ndio kuna issue. Apartment ziko poa, kila kitu, but most of the interior part of Mwiki Kasarani barabara ni mbovu sana.
Mwiki is popularly known in two ways, depending on location: Githurai Mwiki and Kasarani Mwiki. Githurai Mwiki is generally a high-density housing and low-income neighborhood with closely built structures. Residents, especially in Githurai Mwiki, struggle with limited or poor infrastructure such as schools due to the growing population. This led to the government to split Ruiru sub-county into two, Ruiru and Githurai sub-counties. Mwiki in general has struggled with poor roads that deem the area inaccessible. Mwiki has in the past also struggled with insecurity. It has gained a reputation for being one of the breeding grounds of the Mungiki sect. So hii njia mnaona tunapitia saa hii ama hii street mnaona tuko saa hii inajulikana kama maji mazuri. So kama unatoka Nairobi, najua watu wengi mnasikianga nipeleke maji mazuri. So hii ndio maji mazuri, ile area mnasikianga. Majority ya population hapa ni Kenyans, but there is a considerable amount of Congolese wamejaa huku, especially maji mazuri nuko chini kabisa. Ukifika utapata kuko na lots of Congolese wenye wana reside huku. Alafu tena maji mazuri imepakana na Santon, so ukiwa maji mazuri upite huko nyuma utatokea Santon. Sai hapa mali tuko tumewapitisha main highway ya kutoka Mwiki mpaka Nairobi, aina kutokezea pale Risambo tunaenda Thika Road na mpaka Nairobi. So sai mali tuko tuko maji mazuri. Sijui kunitoa maji mazuri kwa nini? Kunitoa maji mazuri kwa nini? Maji yako ni safi. Maji yako ni safi. Still with me all the time. Oh. Haya, so tumemaliza kuzunguka maji mazuri, Mariro, Mwiki, na bado tukawaonyesha Mwiki center kidogo. So hapa mali tuko saa hii tuko garage iko in between maji mazuri na Santo. Alafu tumepata joint moja hapa noma sana, ndio tumeitisha pilau. Chama nakaitisha chapati na menji for 120 Kenyan shillings each. Alafu tena hii section yenye tuko sahi, especially garage maji mazuri, like iko, nilijua nilikuwa nimesema lami ni mbaya side nyingine, but hii side iko poa sana. But Mwiki center sijui shida ni gani, wanahitaji wafanye ka kitu. Ndio hiyo menji ishawasili. Haya, pilau imekwisha wasili. This is the yellowest.
Pilau ni shawa iletewa. Chani uonyeshe. Iko poa. But iko very very dry, but it's nice. Wangekia mtu atakachumbari kadogo. Ama kasupu hivi. It's dry. Afu nyama ni in very very small pieces, but it's nice. Wameka food color. Mbaka kijiko iko ya yellow. Amo? Nikaa mende ama mbosho. Mbosho. Inaonekana mate ameletwa mpaka na nyama iko na mende. Place yenyewe ni poa nini nini but food. Unaweza kuwa kuna drink. Uko na drink gani? Mwambia tupe chai. Hii food ya leo, it does not slap, I slap. Leo si done and dusted. Leo ni mini mekua dusted. Acha tuonyeshe sometime zuri. Tushamalizana na Mwiki Kasarani ama Mwiki ya Nairobi County. Sahi mali tuko sahi ni Githurai Mwiki. Hapa ndio saa tumekamalizia. Tumeshavuka mto pale nyuma mnaona, na tushamalizana na kila kitu. So kama mnataka next time niwapeleke Mwiki ya Githurai, you can comment down below. But sahi tuko Kiambu County. So I hope you've enjoyed the video. If you did, please make sure you hit that subscribe button. Don't forget to like and share this video. See you in the next one.